maji ya bonde ya ufa yote ambaye anapatia watu ukulima huko wakayahamisha maji wakapeleka maeneo yao majumbani kwao wakatoka huko wakaja paka hapa Nairobi wakaangalia biashara za hawala na benki zile zinafanya kazi mzuri na kuajiri wa Kenya wakahakisha zimefungwa ili wa Kenya wazidi kuwa nini maskini wakatoka hapo wakaenda Ukambani kwa kaka yetu Kalonzo Musyoka